na leo nimewatengenezea pilau masala au biriani masala. Mahitaji yetu ni mdalasini, bizari nyembamba, karafuu, pilipili manga, iliki. Kabla hatujazisaga dawa hizi, tutazichoma kiasi, sio kuzichoma hadi ziungue, ila tunazichoma zipate moto, na kufanya hivi huwa inarahisisha sana wakati wa kuzisaga. Kwa hiyo mdalasini kama unavyouona ni mzima mzima, tutauvunja, yani tufanye vipande vidogo vidogo ndo ili uweze kusagika, na dawa zote hizi ni nzima. Kwa hiyo tutazipasha moto, na ukishaanza kusikia kwamba harufu ya dawa imeanza kuwa nzuri, utaziepua na kumimina ndani ya kisagio chako. Tutazisaga ndani ya kisagio hapa, pia unaweza ukatumia blender. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na pia umrushie na mwenzako pia aweze kutengeneza dawa zake za pilau. Kwa hiyo dawa zako zikishasagika kama hivi, tutamimina ndani ya bakuli au ndani ya sinia hivi kama unavyoziona. Na mimi pia nimemimina kwenye chupa ambayo nitahifadhi dawa hii ili nipate kuweza kutumia baadaye. Kama hujawahi kutengeza dawa za pilau au ya biriani, hii video ni yako. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na asanteni sana. Karibuni tena, tuonane katika video yangu nyingine.